naitwa mchungaji Pasco Jay Mtumwa, ni mtumwa wa Yesu Kristo. Nampenda Yesu, ni mwokozi wangu. Haleluya. Ninawapenda jamaa, karibuni wageni, mjisikie tuko pamoja. Na sisi siku moja tutawatembelea kwa kwenu. Haleluya. Sitaki kupoteza muda sana. Nataka tuende kwenye somo letu la siku ya leo. Kama una kalamu na karatasi, ni vizuri uandike kichwa cha ujumbe kinasema: vita si yako, vita ni ya Bwana. Haleluya. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Umejaribu kupambana kwa uwezo wako lakini umeshindwa. Umejaribu kutumia akili zako lakini umefika ukomo. Sasa anasema vita si yako, vita ni ya kwake. Haleluya. Amen. Bwana yuko ili apigane kwa yale ambayo wewe huyawezi kwa akili zako mwenyewe. Kwa uwezo wako hauwezi, umefikia tu ya kushindwa. Yeye anataka akushindie. Sema amina. Amen. Bwana anaenda kupigana na adui zako mchana wa leo. Bwana anaenda kukutokea kwa namna ya ajabu mchana wa leo. Bwana anaenda kukuhudumia kwa namna ya ajabu ambavyo hujawahi kuhudumiwa. Haleluya. Mungu ni wa upendo. Inafika hatua mtu anahisi labda hana Mungu kwa sababu amejaribu kutegemea akili zake, kutegemea uwezo wake. Unafika ukomo, hata anafikiri hata Mungu pia hawezi kwa sababu yeye ameshindwa. Lakini sio kweli. Mungu anaweza. Sema amina. Bwana anaweza kukusaidia. Bwana anaweza kupigana na kumaliza vita vyako vyote unavyopitia. Haleluya. Amen. Twende tukaangalie maandiko yetu ya somo, Nyakati wa pili sura ile ya 20. Ningependa tuanzie mstari wa 13 hadi wa 23. Ni mstari 10 tutasoma. Haleluya. Vita haikuwa ya kwao. Hawakuhitaji kutengeneza mikuki na mapanga. Hawakuhitaji kubeba malungu kwa sababu vita ilikuwa sio yao tena. Yale walikuwa wakiyapanga na kuyajadili, tufanyeje, tuingieje, tujipange vipi, mipango yao ikawa imeharibika, ratiba yao ikaharibika, ikasimama ratiba ya Mungu. Haleluya. Mungu akapanga ratiba yake. Akapanga ratiba ya ushindi. Akapanga kikosi chake Bwana cha ushindi, kwa sababu wao kama wao wasingeweza kupigana na jeshi kubwa namna ile. Yako mambo yako nje ya uwezo wako. Yako mambo umejaribu kutatua lakini yameshindikana. Hauhitaji kutumia nguvu za mwili. Mengine hata pesa haiwezi kukuyamaliza. Utatumia nyingi lakini bado uko pale pale. Yanahitaji Mungu mwenyewe ashuke kuyamaliza, ili usile hasara, ili usipoteze muda. Bwana anahitaji kushuka apigane kwa ajili ya tatizo hilo ambalo unapitia. Hiyo vita si yako, vita ni ya Bwana. Haleluya. Bwana anaenda kufanya kitu, utashangaa, kwa sababu Mungu sio mwongo. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu ni wa kweli na neno lake ni kweli. Akisema amesema, lazima litende. Amen. Unapoona mambo yanakuwa magumu, wewe usiogope. Hata kama yatakuwa ya kutisha kiasi gani. Kuna wakati mwingine unapitia kwenye changamoto hata hamu ya kuomba haipo. Unashusha miayo tu na pumzi. Unashindwa nianzie wapi kuomba, nielekee wapi? Nianzie hapa au nielekee huko? Nguvu haipo. Hapo ni wakati wa kusema na Mungu, anza kumuuliza Mungu. Unamweka hapa na Bwana. Unaanza kuongea neno moja moja, mbona hivi? Mbona hivi? Mbona hivi? Mbona yanakuja haya? Huna nguvu ya kuomba kama unavyoomba siku zote. Lakini katika hali hiyo hiyo Mungu ataleta jibu. Lazima atakujibu ukiongea naye. Semezana naye, Bwana atatoa jibu. Amen. Haleluya. Amen. Hakuna kitu kibaya kama hofu unapopita kwenye matatizo kama yale. Hofu ni kitu kibaya sana. Ukiogopa,
hofu ndio inaozaa mfadhaiko. Ukiingiza hofu ndani yako, tayari moyo unafadhaika. Hata uwezo wa kufikiri unapotea. Tunashangaa mtu anaanza kutoa macho. Analia. Kwa nini? Haoni njia mbele, haoni. Kila kifikiria, akili imegota, imefika mwisho. Hakuna njia nyingine, anaona njia rahisi ni kulia. Hakuna njia nyingine, anaona jibu tu hapa ni kulia, tu nilie tu angalau labda. Labda yataisha, hayawezi kuisha tu kulia. Bwana Yesu atusaidie. Pamoja na hayo, usiruhusu kufadhaika moyo. Usiruhusu kufadhaika moyo. Kwa sababu Mungu mwenyewe anasema usiogope. Anamwambia mtumishi wake Isaya. Isaya 41 mstari wa 10 anasema usiogope. Usiogope. Anasisitiza hapo kwamba usiogope. Yako mambo yanaogopesha. Ukiona unaambiwa usiogope, kwa maana hiyo yako mambo yanaogopesha. Kwenye Isaya 41:10 anasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike. Usifadhaike. Kwa maana mimi ni Mungu wako. Mungu wako ni mwaminifu, hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa maana mimi ni Mungu wako. Kuna wakati nimekwambia unapitia ngumu, nasema Mungu hapa hayupo. Au Mungu kanisahau. Mbona ninasema naye lakini hajibu? Mbona kanyamaza? Huyu Mungu kaenda wapi? Mungu yupo. Anasema yeye ni Mungu wako. Yeye ni Mungu wangu. Tena anaongeza kusema, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Usifadhaike. Moyo wako usiruhusu kuugua, usiruhusu kukosa amani, kukosa furaha kwa sababu ya yale unayopitia. Ndio neno kufadhaika. Unaugua moyo. Ile sura ya kuchangamka haipo tena. Inakuja sura ya kukunjamana. Kijana unaonekana kama mzee. Unaonekana kama unalia, kumbe uko kawaida tu, kwa sababu ndani kuna mfadhaiko unaotokana na matatizo yanakufanya unaonekana kama unaumwa. Watu wakikutazama, vipi unaumwa? Hapana, mimi mzima. Hapana, wewe sio mzima. Kuna shida, tuambie tukusaidie. Kwa nini? Kwa sababu ndani kuna fadhaiko. Kila ukikumbuka, kama mtu katonesha kidonda nje, kama mtu katia chumvi kwenye kidonda, unasikia maumivu, moyo unauma, unatamani yaishe lakini hayawezi kuisha, kwa sababu hujapata solution, hujapata suluhisho la hayo matatizo. Lakini mchana wa leo Bwana anasema vita si yako, vita ni ya kwake. Haleluya, pigia Yesu makofi. Vita si Bwana anaenda kuimaliza. Amen. Tena anasema kwenye 41 ile bii yake. 41:10 bii yake anasema. Anasema nitakutia nguvu na nitakusaidia. Na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Yeye ndio jukumu lake kukutia nguvu. Kurudisha furaha iliyokuwa imepotea, kurudisha amani iliyokuwa imeondoka, kurudisha changamko aliyokuwa halipo, analejesha tena, kwa sababu yeye ni Bwana. Tena atakutia nguvu. Ulikuwa umechoka, atakuongeza nguvu tena ya kuendelea mbele. Haleluya. Amen. Utaendelea mbele na watu watashangaa. Tulifikiri huu ndio mwisho wake sasa. Tulifikiri hapa ndio basi. Haendelei tena. Bado anaendelea kulitaja jina la Yesu. Bado anaendelea kumhubiri Yesu. Bado anaendelea kusema Yesu anaweza. Haleluya. Yesu anaweza. Kwa sababu vita si yako. Ni ya kwake. Amen. Anaenda kupigana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vita si yako. Vita ni ya Mungu. Mambo mengine tumetumia akili zetu. Mithali 3:5 nasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Umetegemea akili, akili zimefika ukomo. Sasa nyosha mikono yako juu, umkabidhi Bwana ili aweze kupigana na adui zako, aweze kupigana na shida yako, aweze kupigana na tatizo ambalo unalipitia, kwa sababu akili za mwanadamu zina mwisho.
mwanadamu pamoja na sayansi yote ameshindwa kurudisha uhai wa mtu akifa. Wametengeneza makombora makubwa tena yenye sifa ya kuua watu wengi kwa sekunde chache. Yana sifa ya kusafiri kwa mwendo wa kasi dakika 13 kwa kilomita 4100 na kitu. Kwa dakika chache limafika bara hadi bara, lakini bado hawajaweza kutafuta mbinu mbadala kumrejeshea marehemu uhai wake akaishi tena. Lakini yupo Yesu. Amen. Yupo Yesu. Mwanaume anayemtangaza mchana huu aliweza kumfufua Lazaro ambaye alikuwa amekwisha kuoza kabisa ananuka. Ushahidi unasema dada zake, leo ni siku ya 4 tangu amekufa, sasa ananuka. Hawezi kuamka labda siku ya mwisho kwa sababu akili yao ilikuwa imefika ukomo. Wanaona kwamba haiwezekani. Kuna wakati mwingine mtu anapitia changamoto mpaka anasema haya hayawezi kuondoka kwangu. Hii ni sehemu ya maisha yangu, lakini nakwambia sio sehemu ya maisha yako. Yuko Bwana mchana wa leo anaenda kupigana vita kwa ajili yako. Huyo Mariamu dada yake na marehemu alimtoa pepo saba, bado hakuweza kuamini kama hata Lazaro anaweza kuinuka akiwa ameoza. Mambo mengine yameoza ukiyatazama kiufa kiuhalisia, kwa macho ya nyama unaona hili haliwezekani, kwa sababu nalipa mahesabu ya kwamba hili haliwezekani kabisa. Na mimi niliye mnyonge kuwa pale napotaka kuwa, na mimi nisiyefaa kukaa na wanaofaa, na mimi nisiye kitu kuwa kitu mbele za watu, unaanza kuona kama haiwezekani. Lakini nakwambia mchana wa leo Bwana anaenda kufanya. Haleluya. Bwana anaenda kutenda mambo makubwa ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezekani, kwa sababu amesema vita si yako, vita ni ya Bwana. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Ukiangalia wakati wana wa Israeli wanatoka kule Misri, wamefika pale bahari ya Shamu, wakakuta bahari imelevo kama mkeka vile, lakini hauna mwisho ukiangalia huko na huko hauna mwisho. Halafu nyuma jeshi kubwa linakuja, jeshi la Farao, wapanda farasi, wana magari ya vita na mikuki na mapanga wanayo. Halafu wana hasira, vumbi linatimuka kwa sababu walikotoka ni jangwa peupe kunaonekana. Wakiangalia huko hakupitiki, huko hakupitiki, hapa na penyewe kuna bahari na wasubiria. Wanamwangalia Musa, Musa tukukuambia si mbona ungetuacha tukawatumikia hawa jamaa, si mbona tungebaki huko huko. Kuna wakati mwingine unamwomba Mungu unaona kama haiwezekani, unasema tu afadhali ningekuwa sijaokoka, afadhali ningekuwa mpagani, kwa sababu nipo kanisani na matatizo bado ninayo, ina maana Mungu hanioni. Acha kulalamika, mchana wa leo Bwana anaenda kupigana adui zako. Haleluya. Mchana wa leo Bwana anakutenda jambo ambalo haujawahi kuliona. Bwana yuko tayari kupigana. Wana wa Israeli wamechoka. Musa naye kwa sababu anaye roho wa Mungu ndani yake, alichokifanya kaambia msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaofanya hivi leo. Hao wa Misri mliowaona hamtaona tena, ni neno la kinabii. Mungu hajasema naye bado, lakini kwa sababu roho wa Mungu anakaa ndani yake, anatoa neno la faraja kwa watu waliokuwa pamoja naye. Ni zaidi ya watu 600 wako nyuma yake wanamtegemea awavushe yeye. Naye kibinadamu hana uwezo wa kuvusha mtu, ni mtu kama mtu mwingine, naye anategemea msaada kwa Bwana, anamtegemea Bwana aseme afanye, aseme jambo afanye jambo. Musa kwa maneno yale yakamchosha, akaamua kwenda pembeni, akaanza kumlilia Mungu. Musa akaanza kulia, Bwana akatoa majibu akamwambia, Musa usinililie mimi, waambie wana wa Israeli waendelee. Halafu mbele hakuonekani kama kuna njia, ukiangalia mbele yewe kuna bahari, bahari inatabasamu inasubiri imeze watu hai, watu nao wanaogopa. Musa una nini? Nina fimbo. Yosha fimbo yako hiyo, bahari itagawanyika, watu watapita katika nchi kavu. Bahari iliponyoshewa fimbo ikatikwa neno la Mungu alilompa mtumishi wa Bwana, akafanya alipofanya bahari ikatii. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Makofi kwa Yesu. Hayo hayatoshi, piga makofi kwa Bwana. Bwana akapasua bahari.
Walipofuka ile bahari wakaanza kumshangilia Bwana. Waliimba na wimbo ukisoma hiyo sura ya 14. Hapo nimekuambia mstari wa 13 na 14. Musa akamwambia, "Simameni tu mkaone wokovu wa Bwana. Hao wa Misri mlioona hamtaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya." Wakati anapigana Bwana, wewe uhitaji atakusaidia saidia. Wewe ni kunyamaza kimya, Bwana anafanya kwa sababu hiyo ni kazi yake, sio kazi yako wewe. Wakati mwingine Bwana anapigana na adui zetu, sisi hata hatujui. Amepigana na unasikia tu ushindi. Kumbe Bwana amepigana kwa namna ya ajabu ambayo wewe hata hujui. Bwana anaweza kukuinulia watu wakaje kukusaidia. Wakati wewe hata uwezo wa kulipa wale huna, amekuja akainua watetezi kwenye shauri lolote unalolifuatilia, kesi yoyote inayokusibu, mambo yote unayofuatilia, Bwana akakuinulia watu wakakusaidia, wakakubeba. Huo ni mkono wa Bwana, kwa sababu kwa akili zako usingeweza. Bwana anainua watu special kwaje kubeba mzigo wako. Mzigo umekushinda, anakuinulia watu wakubeba tatizo lako. Mchana wa leo Bwana kuinulia watu Yesu. Amina. Kini neno la Mungu ni kweli na amina. Mungu hajawahi kudanganya. Akisema anapigana na pia na kweli. Akisema anapiga na piga. Bwana ni mwema wakati wote. Uwe na njaa, uwe umeshiba, Bwana ni mwema. Yeye ni mwaminifu. Anapigana. Anasema hivi, washindanao na Bwana watapondwa. Bwana atapiga radi kutoka mbinguni. Kwa hiyo wewe hata haujui Bwana amepiga radi tayari. Wakitaja jina lako kamilifu ni la kwako na kuhusu wewe, Bwana anapiga radi. Mambo yanaharibika. Haleluya. Lazima mambo yaharibikie, lakini papo mambo yatakuwa mazuri. Amina. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Amen. Yote yanawezekana. Kwako limeshindikana, lakini kwa Mungu linawezekana. Nichukua hatua ya kuamini. Mwaminini Bwana. Simama hapo ulipo. Twende tukamwambie Bwana. Alipo Bwana yote inawezekana. Anaenda kupigana mimi. Unakatishwa tamaa hata hauwezi. Unataka hata kutumika kwa viwango vingine. Iko nguvu inakuzuia wewe. Unatamani kumtumikia Mungu kwa viwango vingine. Unatamani kufanya jambo maishani lililo bora zaidi na nzuri, lakini hauwezi kwa sababu vita jeshi hilo jipanga kwa ajili yako. Uliwezi wewe mwenyewe. Unahitaji msaada wa Bwana. Unahitaji Bwana aliyegawanya bahari aweze kugawanya haya, aweze kufanya njia pasipokuwa na njia. Unahitaji Bwana akapigane na watesi wako, akapigane na adui zako. Palipokuwa na yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Anaenda kufanya jambo ambalo kwa kawaida haujawahi kuliona. Yote yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Bwana. Ni vizuri na inapendeza ukinyosha mikono yako ishara ya kusalenda kwamba mimi siwezi, wewe ndiye upigane vita vyangu. Bwana pigana vita vyangu. Nyosha mikono yako kama unaweza kuinyosha. Mtumishi wa Mungu Musa alipopigana na Amaleki alinyosha mikono yake juu. Aliponyosha mikono yake juu ilikuwa ishara ya kwamba sisi vita hatuviwezi, vita ni vya kwako Bwana. Amaleki wakapigwa, Amaleki wakaanguka kwa upanga. Leo Amaleki waliosumbua maisha yako wanaenda kuanguka kwa namna ya ajabu. Wale Amaleki ambao kwako wamekuwa msiba wanaenda kuanguka. Na Musa aliposhusha mkono, Amaleki alishinda. Kwa nini Amaleki alishinda? Kwa sababu ukishusha mkono inaonyesha kwamba unajiweza mwenyewe, lakini ishara ya kunyosha mkono wako unaonyesha Bwana inahitaji upigane vita vyako. Yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Bwana.
Shere, Bogo, Tete, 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 Tete,